Embetero. Embetero. Na lumbutugha huyu mumututu. Hapana dimbitini. Eh? Kwa dimbitini? Ah. Ah. Jamba dani nikaomba tonga mumututu ngumutumi. Hii. Wapi badi? Hii. Umutugha kwa lumbutugha. Hala. Kwani gaya mnaongea ni lugha gani ama mnataka kulipua Kenya? Ah, pamba tana. Pamba tana. Nyinyi mnataka kulipua Kenya? Ah, pamba tana. Ama nyinyi ni wazi, nyinyi mkiwa wawi, nyinyi ni wazi. Pamba tana. Nyinyi ni terrorist? Hapana, sisi si wezi. Oh, nyinyi terrorist. Hapana. Ay, ni nini? Unataka kutuombea? Mimi naweza. Ay, pastor sijui kana naweza na hii kazi. Eh. Ay. Hallelujah! Mungu Baba niombea wa. Weza kuongea vizuri. Na naogopa kwa nikoke na hizi magozi kopa. Hallelujah! Wanaweza nikoke, wanaweza kulichapa madudu tu nikakati ya wao. Hallelujah Mungu Baba! Ha! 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 Namba tano. Namba tano, tuko namba tano. Hii kwa yani mnaendelea. Kaa umevaa hii sasa, hii nyani. Neza hata tupaka. Neza amba tano. Awa ni huwezi. Wacha niende kabla polisi wafike. Wacha niende kabla polisi wafike. Naenda kuambia polisi. Wacha niende kabla polisi wafike. Tuende na hii utashiko. Acha tuwa. Oh, stop!